Naam, tuingie kwenye mbinu za kimtindo. Na kulingana na Wamitilia, Wamitilia mwaka wa 2003, Wamitilia anasema ya kwamba mtindo ni jumla ya mbinu au sifa zinazomwezesha mwandishi juu ya nafasi kuwasilisha ujumbe wake ni jumla ya mbinu au sifa zinazomwezesha mwandishi kuwasilisha ujumbe wake. Mbinu za kimtindo hueleza mwandishi, huelezea namna mwandishi anavyounda kazi yake. Kwa hivyo tukianzia na haya maelezo, tutaweza kuangalia aina mbalimbali za mbinu za kimtindo. Na kulingana na Wamitilia, tunaona kwamba ni sifa za mwandishi ili aweze kuwasilisha ujumbe wake. Na kwa kupitia hizi mbinu za kimtindo, hapo ndipo utaweza kuona kwamba mwandishi huweza kuweka kazi yake ladha, ama unaweza kuisoma kazi yake kwa ufasaha ama kwa uwepesi mzuri. Kwa sababu tushajua maana ya mitindo, tutaweza kuangalia sasa mifano ya mbinu za kimtindo. Mfano wa kwanza ambao mnajua kwa urahisi ni tashbihi. Na tashbihi ni nini? Tashbihi ni hali ya kuunganisha tunaona kwamba tashbihi ni mbinu ya kuunganisha vitu kwa kutumia neno kama lile kama au mithili ya. Kwa mfano, mfupi kama nyundo. Kwa hiyo tunapata
kwamba tunaunganisha vitu, tunaunganisha neno mfupi na nyundo kwa kutumia neno kama, kuunganisha. Ba, tanakali za sauti. Tanakali za sauti. Tanakali za sauti hizi ni nini? Ni mbinu ya kutumia maneno yanayoiga sauti fulani. Sauti fulani. Kwa mfano, alianguka majini chumbwi. Alianguka majini chumbwi. Kwa hivyo pale chumbwi inaiga sauti fulani. Chumbwi, sauti ya kuanguka majini. Tuende kwa cha. Takriri. Takriri. Takriri ni mbinu gani? Mbinu ni mbinu ya kusisitiza. Ni mbinu ya kusisitiza kwa kurudia neno moja. Neno moja ili kusisitiza. Kwa mfano, dunia ni ngumu, zamani ni ngumu. Dunia ni ngumu, jameni ni ngumu. Ngumu na ngumu. Mbinu ya kusisitiza kwa kurudia neno moja. Neno ambalo limerudiwa pale ni neno ngumu, ambalo ni la kusisitiza jinsi ambavyo dunia ni ngumu. Da, mbinu ya sitiari. Sitiari pia tunazaita jazanda. Sitiari pia ni jazanda. Hii ni mbinu ya kulinganisha. Mbinu ya kulinganisha vitu viwili. Moja kwa moja. Kwa kutumia viungo kama vile ni. Kulinganisha vitu. Tukiangalia pale tashbihi,
Tashbihi tunalinganisha mtu na jambo, kwa mfano mfupi kama nyundo. Lakini hapa tunalinganisha vitu viwili moja kwa moja kwa kutumia viungo. Kwa mfano, maisha ni mlima. Maisha ni mlima. Kwa hivyo pale tunalinganisha maisha kwa mlima, manake ni viungo viwili, maisha na mlima. Kwa hivyo pale tutaweza sema kwamba tunalinganisha maisha kwa mlima kwa jinsi gani? Maisha ni magumu. Tuingie katika mfano wa 5 wa A. Upande wa A tutakuzungumzia kuhusu taashiria. Taashiria. Taashiria ni nini? Ni matumizi, ni mbinu ya matumizi ya lugha ya ishara kuwakilisha ujumbe fulani. Kwa mfano kiti. Kiti ni uongozi. Taashiria kiti ni uongozi. Mfano mwingine tunaweza tumia ni kwa mfano jembe. Jembe kuashiria mkulima. Jembe yamaanisha nani? Mkulima. Tashihisi. Tashihisi, kutokana na neno hisi tunapata kwamba hizi ni hisia. Ni mbinu ya kukipa kitu kisicho uhai sifa za uhai. Kitu kisicho na uhai kukipa sifa za uhai. Kwa mfano naweza tumia mfano wa kiti ambacho huwa tunakalia, the chair. Pata kwamba unaweza sema kwamba alipokalia kile kiti, kililia kwa maumivu. Alipokalia kile kiti, kililia kwa maumivu. Kwa hivyo pale kililia tunapata kwamba hilo neno ni neno la kimtindo ambalo lina mbinu ya tashihisi, kwa sababu linapea hisi kitu kisichokuwa na uhai. Pia hii mbinu ya tashihishi pia huitwa uhaishaji.
uhaishaji. Uhaishaji pia huitwa uhaishaji, yaani unakipa kitu kisichokuwa na uhai sifa za uhai. Mbinu nyingine ya kimtindo ni tanakuzi. Tanakuzi. Tanakuzi ni nini? Hii ni mbinu ya kusisitiza. Ni mbinu ya kusisitiza. Mbinu ya kusisitiza ujumbe kwa kuambatanisha maneno ya kinyume. Kwa kuambatanisha maneno ya kinyume au maneno yanayokanushana. Maneno yanayokanushana. Kwa mfano, tunaweza kuwa na mfano wa hana mbele wala nyuma. Hana mbele wala nyuma. Wazee kwa vijana. Wake kwa waume. Hiyo ni baadhi ya tanakuzi. Unapata kwamba ni kinyume. Wazee kwa vijana. Hana mbele, kinyume chake nyuma. Wake na waume. Kwa hivyo hiyo mbinu huwa tunaita tanakuzi. Ha tutaangalia majazi. Majazi ni nini? Ni mbinu ambayo tabia za wahusika zinaambatana na majina yao. Kwa mfano, mhusika katika kitabu anaweza itwa Waridi. Tunajua kwamba waridi ni ua la kupendeza. Kwa hivyo msichana anapoitwa Waridi kwenye kitabu, hili ni neno la kimajazi kuonyesha ua la kupendeza. Kwa hivyo unapata kwamba yule mhusika pale, samahani ubao wangu ni mfupi. Ule mhusika pale ambaye anaitwa Waridi, tutakuwa tunajua kwamba ni msichana anayependeza. Na hivyo basi akipewa jina Waridi ina maana ya kwamba ni majazi. Pia tunaweza pata mtu anaitwa Majoka. Mfano mwingine ni Majoka.
majoka. Tunapata kwamba hilo neno majoka ni neno la kimajazi, maana yake unapata kwamba ni mtu anayependa kwa mfano nyoka, na hivyo basi akaweza kuitwa majoka. Tukitoka na majazi, kuna mbinu nyingine ambayo inaitwa lakabu. Lakabu kwa Kiingereza hii huwa tunaita nickname. Nickname. Your nickname. Nickname. Lakabu ni nini? Ni mbinu ya mhusika kupewa jina na wahusika wengine na saa zingine au yeye mwenyewe kujibandika. Au yeye mwenyewe mfano wembe. Mtu anaweza jiita wembe. Mtu anaweza jiita mwembe. Kwa mfano mwanafunzi akijiita wembe, hii ni ishara ya kwamba ni mwerevu. Ni mwerevu. Hivyo basi anawanyoa kuwanyoa wanafunzi wenzake, na hivyo basi atajiita nini? Wembe. Ja, tutaangalia semi. Semi. Semi ni nini? Ni mbinu ya kutumia. Ni mbinu ya kutumia. Ni mbinu ya kutumia fungu la maneno kutoa maana nyingine badala ya lile lililotumika. Baada ya lile lililotumika. Semi hutumika kuficha ukali wa maneno. Semi hutumika kuficha ukali wa maneno. Hutumika kuficha ukali wa maneno. Pia semi hutumika kupamba lugha. Pale ambapo mwandishi anaweza fanya kazi yake ikuwe bora kabisa. Na unapata ya kwamba pia huficha ukali wa maneno pale ambapo hutaki maneno yako yaweze
kujulikana. Mfano wa msemi, kwa mfano shingo upande, kwa mfano shingo upande. Alimpatia, kwa mfano katika sentensi, alimpa kitabu shingo upande. Kumaanisha nini? Bila kupenda. Bila kupenda. Kwa hivyo baada ya kusema bila kupenda, tunasema kuna kuficha ukali wa maneno. Shingo upande. Ulinipatia hiki kitabu shingo upande, pale umeficha ukali wa maneno. Baada ya kumwambia mtu bila kupenda, unatumia shingo upande. Mfano mwingine ni kiguu na njia. Kiguu na njia. Waweza ambia mtu wewe siku hizi umekuwa kiguu na njia. Maana yake ni nini? Ni mtu asiyetulia. Mtu asiyetulia mahali pamoja. Ni mtu asiyetulia mahali pamoja. Aina za misemo. Ni za aina mbili. Ni za aina mbili. Ni za aina mbili. Misemo ni za aina mbili. Ya kwanza ni nahau, na ya pili ni misemo. Kwanza ni nahau, na ya pili ni misemo. Naam, tumeona aina mbili za semi, na wanafunzi wengi huweza kutatizika jinsi ya kujua nahau na jinsi ya kujua semi. Tofauti kati ya nahau na semi. Hivyo basi, nahau ni nini? Nahau ni aina ya semi, lakini nahau ni nini? Nahau ni maneno ya kawaida. Ni maneno ya kawaida. Ni maneno ya kawaida ambayo hufikisha maana tofauti na maana ya kawaida. Na maana ya kawaida ya maneno hayo. Ya maneno hayo. Kwa hivyo, nahau hufikisha maana tofauti na maana ya kawaida ya maneno hayo. Kwa jinsi gani? Kwa mfano, kabla tuendelee tutapata kwamba jambo lingine ni kwamba nahau huwa na vitenzi. Kabla tuendelee, huwa na vitenzi. Tofauti kati ya nahau na semi ni kwamba huwa na vitenzi. Juu maana yake zote mbili huweza kufikisha maana tofauti. Lakini tunajua kwamba moja yake, zote mbili huficha maana actually. Kwa zinaficha maana na upamba lugha. Lakini hii nahau huweza kutumia vitenzi. Kwa mfano nahau, kujipa moyo. Kujipa moyo. Kujipa moyo. Kujipa ni kitenzi. Kujipa moyo ni kufanya nini? Kujiliwaza. Kujiliwaza. Kutupa macho. Kutupa macho ni kuangalia mbali. Kuangalia
ni kuangalia mbali. Tunaweza angalia ingine, kwenda msalani. Kwenda msalani. Kwenda msalani mfano ni kwenda choo. Kwenda chooni. Ni kwenda chooni. Kwa hiyo tunapata kwamba na kwa misemo haina nini? Misemo na haina vitenzi. Haina vitenzi. Misemo haina vitenzi. Na tuliona mfano misemo ni hiyo shingo upande, mkono wa birika. Mkono wa birika. Mkono wa birika ina maana gani? Ni mtu mchoyo. Ni mtu mchoyo. Mtu ambaye ana mkono wa birika ni mtu mchoyo. Mtu mchoyo. Mkono wa birika ni mtu mchoyo. Tunaendelea vyema, na kama uko na swali unaweza andika hapo kwenye comment section. Nitaweza kuliangalia baadaye. Methali. Methali ni nini? Ni misemo ya hekima. Ni misemo ya hekima yenye maana iliyofumbwa ili kupitisha maana au ujumbe. Mfano methali hizi mnajua. Mfano, aliye juu ngoje chini. Aliye juu ngoje chini. La, maswali ya balagha. Maswali ya balagha. Au pia huitwa tashtiti. Haya ni maswali. Bado tuko katika mbinu za kimtindo. Haya ni maswali ambayo hayahitaji majibu. Haya ni maswali ambayo hayahitaji majibu. Mfano wa swali la balagha. Mfano, mbona nahisi njaa. Mbona nahisi njaa. Kwa hivyo tunapata kwamba ni swali ambalo hulitarajii jibu. Na hivyo basi tunasema kwamba umuhimu wa maswali ya balagha ni huchochea. Umuhimu wake
ni kuchochea fikra. Ni kuchochea fikra ili uweze kufanya nini? Ili uweze kujibu. Pia unaweza kuchochea fikra za hadhira. Anayekisoma kile kitabu ama kama ni tamthilia, unachochea fikra za hadhira. Lakini kabla ya nisonge katika mbinu nyingine, ningetaka tuangalie pale ambapo tumesema kwamba swali la balagha pia huitwa tashtiti. Tuweze kujua kwamba swali la balagha na tashtiti, naam, ni maswali ambayo yanahitaji jibu ama yasiyohitaji jibu. Lakini tashtiti, tukiangalia tashtiti, huenda pia ikaweza kutofautiana kidogo na maswali ya balagha, kwa sababu tashtiti ni usemi ambao swali linaloulizwa jibu lake linafahamika. Jibu lake linafahamika waziwazi. Jibu lake linafahamika la waziwazi. Unapata kwamba tashtiti huweza kuwa kwa minajili ya mshtuko, huweza kuwa kutumika kwa minajili ya mishtuko, kwa minajili ya mshangao ama mshtuko, na pia msisitizo, Kwa mfano naweza tumia mfano ambao si wote tunajua. Kwa mfano, unapokutana na rafiki yako ambaye hamjapatana naye kwa muda mrefu, alafu ikisha ghafla mnakutana. Kwa kawaida huwa tunaweza ulizana, aise, ni wewe? Aise, ni wewe? Ijapokuwa unajua ni yeye. Kwa mfano mwingine ni kunanyesha. Lo, kunanyesha. Na ilhali kunanyesha. Kwa hivyo hivyo ndivyo ambavyo tashtiti huweza kujikita ama kutofautiana na swali la balagha. Mbinu nyingine ni tabaini. Tabaini ni mbinu ya kusisitiza jambo kwa kutumia kikanusho si. Hii kwa kawaida tunaipata sana waandishi huweza kuitumia kwenye
riwaya. Na hii huweza kupamba lugha. Kwa mfano tunapata ya kwamba, kwa mfano mzuri ni si maiti, si maiti, si mgonjwa, si macho, si masikio, si maiti, si mgonjwa, si macho, si masikio. Amelala tu, amelala tu. Nitabaini. Na tafsida, tafsida, tafsida ni maneno ambayo hupunguza ukali wa maneno. Ni maneno ambayo hupunguza ukali wa maneno. Kwa mfano ambao mnaujua sana, baada ya kusema amezaa. Kwa mfano, baada ya kusema kuzaa, unatumia neno ambalo linapunguza makali, ama neno la heshima ambalo ni kujifungua. Kujifungua. Kwa hivyo, ukipatana na neno ambalo limepunguza makali ya maneno fulani, hiyo mbinu kumbuke ya kwamba ni tafsida. Mbinu nyingine, uzungumzaji nafsia. Uzungumzaji nafsi. Uzungumzaji nafsi. Uzungumzaji nafsi. Uzungumzaji ni kuongea. Kwa hivyo pale ambapo wewe mwenyewe unajiongelesha. Ni mbinu ambayo mhusika hujizungumza. Hujizungumza au kuongea bila kusikika na yote, bila kusudi la kusikika na yote. Bila kusudi la kusikika na yoyote. Irtifaa. This is a self-explanatory. It's kujiongelelea tu. Irtifaa. Irtifaa ni mbinu ya kuzungumza na mtu aliyekufa. Na mtu aliyekufa kana kwamba yuko pamoja naye.
Kwa mfano unaweza pata mhusika anayezungumza na mtu aliyekufa zamani sana, huenda ikakuwa babu yake. Tunapata tamthilia fulani ya utunzi ambayo mhusika anazungumza na babu yake. Kwa mfano Kigogo, tunapata Majoka anazungumza na babu yake. Hiyo ni mbinu ya ritifaa. Utohozi, ni kutohoa, inatokana na jina kutohoa. Ni mbinu ya kuswahilisha, ni mbinu ya kuswahilisha, ni mbinu ya kuswahilisha maneno yaweze kutumika kama Kiswahili. Kwa mfano televisheni, ambulensi ni maneno ambayo. Redio, kwa neno redio. Nyingine kuchanganya ndimi, kuchanganya ndimi ni kuweka maneno, ya Kiswahili pamoja na mengine ya lugha fulani, mengine ya lugha nyingineyo, katika sentensi. Kwa mfano leo jioni nitapika chips. Leo jioni nitapika chips. Kwa hiyo pale jina chips ni kuchanganya ndimi. Kumbuka ya kwamba kuna kuchanganya ndimi na kuhamisha ndimi. Kuna kuchanganya ndimi na kuhamisha ndimi. Samahani, si ndimu. Ndimi ni mbinu ya kuingiza sentensi kamilifu
lugha nyingine. Sentensi kamilifu ya lugha nyingine. Katika kifungu cha lugha ya Kiswahili. In short, ina maana kwamba kuhamisha ndimi, it's where unaweka a whole English sentence inside Kiswahili context. Yaani kifungu cha Kiswahili lakini unaweka kifungu kingine ambacho kinatoa maana ya Kiingereza ndani ya maneno yaliyo na Kiswahili. Mbinu nyingine, taswira. Taswira ni lugha inayochora picha ya vitu au mahali. Ya vitu au mahali. Na taswira ni za aina kadhaa. Ya kwanza tuna taswira oni. Naam, aina za taswira, tuna taswira oni. Pili, taswira mguso. Ya tatu, taswira muonjo. Ya nne, taswira sikivu. Ya tano, taswira mnuso. Na pia kuna taswira ambazo siku hizi zimejitokeza, taswira hisi. Kwa mfano hisia za kifo na kadhalika. Taswira oni ni nini? Taswira oni ni pale ambapo kwa mfano umepewa kuhusu jinsi ambavyo Mombasa inavyokaa, ama jinsi ambavyo Mombasa huwa imeweza Kwa hivyo unavyoelezewa jinsi ambavyo Mombasa huwa, kwa mfano unaweza ambia kwamba kuna bahari, kuna wazungu. Kwa hivyo huko kupiga picha, hiyo darubini ni taswira oni. Taswira mguso ni pale ambapo umepewa swali, mwandishi anasema kwamba nilipotembea usiku nilihisi ya kwamba niliguzwa na kitu ambacho kilikuwa baridi kwenye mgongo. Kwa hivyo pale ambapo pia wewe mwenyewe utakuwa unahisi. Taswira muonjo pale ambapo mwandishi amezungumzia kuhusu chakula kitamu sana ambacho kinafanya mate ya dondoke. Chakula ambacho kilipikwa kwa vitunguu, nyanya, nyama na kadhalika. Mnajua viungo ambavyo huwa vinatiliwa kwenye chakula. Kwa hivyo pata kwamba huo utamu unaposoma kazi ya mwandishi inakupatia muonjo. Taswira sikivu ni pale ambapo masikio yako inaweza kusikia ujumbe fulani. Taswira mnuso ni pale ambapo unaambiwa kwamba
yule msichana alipita akiwa ananukia manukato yaliyonuka na kupendeza. Hiyo ni taswira ya mnuso. Pia wewe mwenyewe unapewa taswira ya hayo manukato. Taswira ya hisi ni kifo. Kwa mfano mtu amekufa na huenda sasa unaanza kuingia na hiyo picha ya ile hali ya hiyo kifo. Mbinu nyingine ni misimu. Misimu. Tunapata kwamba ni semi ambazo zinatumika wapi? Zinazotumika mitaani na vijana na kisha kupotea. Kwa mfano, niko kazini manze. Niko kazini manze. Kwa hivyo tunapata ya kwamba neno manze ni neno la kimsimu ambalo si kuchanganya ndimi, si utohozi, si lakabu, bali ni neno ambalo liko mtaani tu. Linatumika na vijana, lakini baada ya muda fulani hutokea mtaani. Kwa mfano jina manze tulikuwa tunatutumia enzi zetu. Siku hizi sijui wanatumia nini, lakini huenda nasikia wakisema kunauo. Sijui lakini huenda ni misimu pia. Mbinu nyingine ni nida. Natumia kwamba bado uko pale tunaandika hizi mbinu. Nida ni sauti ya hisia. Sauti ya hisia. Na huakifishwa kwa alama ya hisi. Huakifishwa kwa alama ya hisi. Kwa hivyo neno lolote katika kazi ya fasihi ambalo mwandishi ameweza kuweka alama ya hisi, hiyo mbinu ni nida. Kwa mfano anasema lo. Kwa hivyo pale unapopata ile alama, hilo neno unaweza sema kwamba limetumika katika njia ya nida. Mbinu nyingine, tauria. Tauria ni mchezo. Ni mchezo wa nini? Wa maneno. Mchezo wa maneno. Kwa mpangilio maalum. Kwa mpango maalum. Kwa mfano ulimwengu wenye tata na matata. Ulimwengu wenye tata na matata. Kwa hivyo huu ni mchezo wa maneno. Tata na matata ulio na mpango maalum. Mwisho kabisa
Tutaangalia nasiha au nasihi.